In Kenya, we should live as one people. I have lived with the Arab nationalities, the Arab Kenyans, the Kenyans of Arab origin. And these people are the best. I've stayed in Mombasa, I know this. And so, whatever this guy said, whatever Nuru Okanga said, it was very bad. It was pathetic. Just watch this video for yourself and let me know in the comments below. Farah Maalim and Nuru Okanga both should be at the bus. They should be in jail. They belong to jail because we are trying to move forward as a country, but they are disuniting this country. So let us know what you think in the comments below, and then see you. Let us watch our. Kwa majina naitwa Shabi Islam, former councillor Majengo, Mombasa. Salamu hizi nazipeleka kwa vitengo vya usalama, especially kwa DCI, county commander Nairobi, na region commander wa Nairobi. Naomba hatua ya haraka ichukuliwe kutokana na matamshi hawa walevi wachache wanaoleta chuki katika hii nchi. Walevi hawa maskani yao ni Jakaranda, na serikali inajua maskani ya hawa walevi wavutaji bangi ambao ni wahuni wachochezi wa kabila walioko Jakaranda. Lakini serikali inacheka. Mwishowe matamshi ya hawa watu itamwaga damu katika nchi, itagawanya nchi katika ukabila. Hebu sikiza huyu Nuru Okanga, mlevi wa changaa, vutaji bangi, muuni, ambaye hana kazi, alimaliza darasa la 8 juzi, akapata karibu maksi 10 si 3. Leo hii matamshi aliyotoa na heading yake inasema ya kwamba Waarabu wote tunawanyonga katika hii Kenya. Kwa hivyo na familia yake I think inataka 100 million. Musalia Mudavadi anakuja kwa media. Anasema kwa serikali kwa saa hii haina 100 million. And then mchukua viatu ya Moses ya Murkomen. Viatu na mshipi, mshipi tatu. Na saa pili na doni wauze, walipia huyo kijana arudi. Na wamesema, Waarabu wamesema ati huyo kijana ananyongwa hii mwezi. Huyo kijana akinyongwa, tunawashua Waarabu wote tunawanyonga hii Kenya wote. Na huyo kijana akinyongwa, embassy ya Waarabu ambayo iko hapa Kenya, tunaachua William Masabu. Umesikia alipozungumza huyo ya kwamba kijana huyu akinyongwa huko Arabuni kwa sababu Mudavadi anasema hawezi kulipa 100 million fidia, anasema na wao pia watawanyonga Waarabu walio katika Kenya. Mbali huyu na kuna huyu mwingine kusema hivi, huyu huyo ni Mkenya na ameshikwa kwa Saudi Arabia, na hapa hivi pia tunaona kuna Waarabu wako hapa katika taifa letu la Kenya. Sisi tunasema kama hawatamwachilia arudi, hiyo vitisho wanamtishia ati ya kumnyonga, hata sisi pia wenye wako hapa Kenya tutawashughulikia. Tutawashughulikia maana sahi ni tit for tat, na hiyo ndio kitu yenye iko. Na tunasema kama serikali, unasikia unasikia watu walivyozungumza. Kwa hivyo serikali mnawajua hawa watu na matamshi waliotoa, na ni lazima hatua ya haraka ichukuliwe. DCI, Muhammad Amin, ningeomba ofisi yako haraka iweze kuchukua hatua ya haraka kwa hawa watu na wengine wanaoleta uchochezi katika hii nchi. Wamesema ya kwamba kijana wao kule Arabu na kinyongwa, na wao watalipiza kwa Waarabu walikotoka Kenya. Hawa ninawaambia na ninawaonya kina Okanga na wenzake, kabla hajatamka neno Mwarabu kwa mdomo wake, kwanza Nuru Okanga na wenzake wakapige mswaki. Mdomo wao umejaa bangi, changaa,
tumbaku, pombe. Kwa hivyo nawaambia, kabla hajamtaja Mwarabu, kwanza akapiga mswaki na akakule iliki atie kwa mdomo wake, ili mdomo wake iwe msafi na mzuri, ndio atamke neno jina Mwarabu. Mwarabu atajwi hivi hivi. Mwarabu ndio bwana. Mwarabu ndani ya noti ya Kenya ya kwanza ilikuwa na maandishi ya Kiarabu, haikuwa na maandishi ya Kibaluya. Nuru Okanga na wenzake wanaleta chuki baina Waluya na jamii ya Kiarabu. Waluya hatuna vita nao. Waluya ndugu zetu, tumekaa nao kwangu nyumbani. Fanyikazi wangu msichana ni Baluya. Kwa watoto wangu ndio fanyikazi wote msichana ni Baluya. Dereva watoto wangu wote ni Baluya. Na namwambia Nuru Okanga na wenzake waache chuki. Watoto wetu wako katika ma university. Watoto wetu wako katika ma college. Watoto wetu wako katika boarding. Na chochote itakalotokezea kwa watoto wetu wa Kiarabu ndani ya hii nchi, ndio siku watajua Mwarabu ni nani. Sisi ni watu wa pole. Sisi ni watu wenye heshima. Sisi ni wafanyi biashara. Tumeandika jamii zote kwenye kazi zetu. Tembea makampuni ya Waarabu wote. Tumeandika kila mtu. Sisi ni watu wa amani. Sisi ni wamchaji Mungu. Sisi ni Waislamu. Sisi tunamwogopa Mwenyezi Mungu. Hatumwogopi mwanadamu. Nuru Okanga na watu wako, wewe kwetu wewe ni kama mende. Wewe ni mdoto mdogo sana, kama chungu ndogo dogo kabisa itakataka wewe. Mlevi wa changaa wewe na wenzako. Lakini si makosa yenu. Ni makosa serikali kuwacha uwanja wa Jakaranda kutumiwa na watu kama hawa. Na nawaambia Wabaluya wasijaribu kuwasikiza hawa watu. Na viongozi wa Kiluya wajitokeze, waeleze msimamo wao vizuri kuhusu matamshi ya watu wao hawa. Tujue msimamo wao ni nini. Na umalizia nasema, Nuru Okanga, wewe wajua Waarabu ni nani. Sisi kifo, kufa ndio raha yetu. Twapenda. Hakuna anayependa kufa kwa dunia kama Mwarabu. Nuru Okanga na wenzako. Mohamed Amin, DCI, County Commander, Regional Commander, Nairobi. Hatua ya haraka ichukuliwe. Bila hivyo, sisi jamii ya Kiarabu tutakwenda kuchukua hatua. Tutakwenda kotini, tutakushtaki wale wote ambao wamewacha mambo haya kuendelea. Hatungependa kuona chuki katika hii nchi. Sisi ni watu wa amani, mapenzi katika hii nchi. Lakini si tutishwe na mtu yote. Biashara zote tulionazo, kaangalie jamii ya Baluya tumeandika wangapi na jamii zote. Nuru Okanga, wafutaji bangi, walevi hawa, watu wa changaa, kwetu sisi tushtui hao. Kwa hivyo namalizia, sisi ni watu wa amani. Na tungependa kuona mtu yote akicheza na jamii ya Kiarabu wala mdomo wake kufungua. Sisi hatufungui mdomo kwa kabila yote. Na wewe usijaribu kufungua mdomo kwa kabila ya jamii ya Kiarabu. Salamu alaikum. I don't think you've seen for yourself. I don't have to add much. The judgment is on your side. Thank you so much. And kindly subscribe to this channel.